Assalamu alaikum guys. So as you know, it's Sabrina Wangeshi again. Tuko Ramadan and nimepata request niwaonyeshe recipes. So leo nitawaonyesha recipe ya kaimati. Kaimati za shira Kiswahili. Sasa sitaki judgment. Kaimati zangu nimepima unga vikombe viwili. Sawa, vikombe viwili. Tutaika na hamira. Hamira yangu ndo hii hapa. Hamira, maji, sawa. Hiyo ni ingredients za hii unga peke yake. Unga, hamira, mafuta kidogo, kama uko na samli ni sawa, kama uko na blue band ni sawa. Mimi leo nataka kutumia mafuta. So mafuta nitapima kijiko kimoja. So natia hamira, simwanijua mimi mambo zangu Uswazi, naika tu paka kichwa changu kiniambia basi. Ha, basi imetosha. Mkebe wangu wa hamira uwapi? Hii ni nyumba ya Uswazi, kuna vikebe kibao kama nyumba ya mganga. Tengia na hii mfuko yake. Beta. Mkebe wangu wa hamira ni huu hapa. In case mtu atakuja kwangu kupika, usiniulize mkebe wa hamira wako wapi. Haya, sasa mafuta. Mafuta nitapima kijiko kimoja kama nilivyowaambia. But watu wangu akichwa wanipende ngezi. So nafanya vijiko viwili. Anyway, mimi simwanijua ni mtu wa Uswazi, mpaka tu watu wangu wa kichwa wanambie basi. Haya, maji sasa. Alafu unauchanganya unga. Hizi ni kaimati za shira. So uchanganya unga mpaka ushikane uwe laini. Hatukandi, kuna difference ya kukanda unga na kukoroga unga na kushikanisha. Sasa hapa na ushikanisha tu. Haya, kishafika hivyo na prefer mambo yangu yale yale Uswazi routine. So hapa tunaingia sasa Uswazi. Mbona janibu? Haya, sasa naingiza maji kidogo kidogo nikiupiga huu unga. Taupiga kwa mkono. Bado wafaa kuongezewa maji bado. Bado ni mzito sana. Umeanza kulegea. So unaendelea kupiga, unaupiga tu. Haya, sasa guys, mwona unga vile ulivyokuwa. Si mgumu, si mwepesi. Yani uko tu sawa. Mwona. Sasa ukishafika stage hini, yani unga wako tayari uko regia. Mwona vile ulivyokuwa. Mwona vile ulivyokuwa. Unga wa kaimati sasa huu. Sasa leo sifanyi kaimati za mraba, nafanya kaimati za shira, ni tofauti. Kaimati za mraba ni zile sukari yake huwa white imeganda juu yake, ni sukari za mraba. Kaimati za shira sukari yake huwa syrup. Sukari yake maji maji, syrup. Kaimati za mraba ni zile sukari zake wa white vile kama mitai, yani kama vishete, sukari yake huwa imeganda kwa juu. Kaimati za shira ni syrup sukari yake. Ha, yangu ni haya. Ukishakuwa hivyo unga mwaufinika kwa 20 minutes, 30 minutes, vile utakavyopenda wewe na utakavyokuona kwamba umefura sasa.
Sasa unga wangu ndo huu nishaufinika hapa, umeona? Sina zile karatasi, so natumia sinia langu, twende kazi. Haya, so guys, unga wetu tushaufinika, si ndio? Waumuka. Kuumuka ni yeast inafura, fermentation mingi. Yaani yeast inafura juu. Sasa tutatengeneza ile hiyo syrup, sugar syrup. Nimeweka kikombe kimoja hii sukari, naweka kikombe kimoja maji. So, naweka kikombe changu hichi kimoja cha maji. Sukari yangu iende hata kidogo kando kando. So nasunza sunza. Hapa mambo ya uswazi, kikombe changu na kisunza. Sitaki ujinga. Aya, sasa nikishaweka hivyo, nakoroga hii syrup mpaka ishikane. Sitaki iwe nzito sana. Iwe tu kiasi. So guys, ikifika hapa, wakoroga koroga. Wajilea tuku koroga. Koroga usiache kabisa kwa sababu itashika chini kwenye sufuria. And we don't want to waste. Hapa ni uswazi, we don't waste anything. Haya guys, sasa syrup yetu iko hapa ya chemka. It's still boiling. Unaiwacha ina boil. I know it takes time. I'm trying to make syrup, not mraba. Kuna tofauti. Mraba wafauwe mzito, uweki maji mingi. Syrup yafakuwa maji maji, but itashikana na sukari, itakuwa kidogo mzito ukifanya hivi. So nitaweka cinnamon. Ukiwa na iliki, ukiwa na vanilla essence unaweza weka, but me I prefer cinnamon. Cinnamon ni abdalasini. Hii ni powdered already. So, huwa yatoa harufu nzuri kwa kaimati zako mwenyewe. So, naweka tu a pinch. Onesha a pinch. Sawa, sasa unakoroga koroga na mnaini. Itanukia vizuri, at least itakuwa na harufu. Sasa mraba wangu umeanza kushikana. Waona hata umechange color, umekuwa color brownish kwa sababu umeanza kushikana. Just let it boil for a while. Give it 5 to 8 minutes ama 10 kulingana na jiko lako la waka vipi, kwa sababu wengine majiko yao yako kwa nguvu chap chap express. So give it time ishikane. Guys, kama mnavyoona, maona vile imekuwa sasa. Haijakuwa mzito vile, si mraba, ni syrup. But imeshikana. You can see the difference from when we started boiling it. We just want it to be like that. Sasa hii iko ready. It's ready. We let it cool, tunazima ina cool. So, mnaona venye inakaa? Hivyo ni nikizima. Ni mzito, si mzito sana. Yani iko tu sawa. So, hivi ndo inatakana. This is syrup. It's not mraba. Mraba ni wax. Mnajua ile wax ya sukari vile huwa iko mzito. Hiyo ndo huwa inatengenezwa zile kaimati zingine. Kaimati za mraba. Hizi ni za shira. Shira ni syrup. Syrup ndio hii hapa. Thank you very much. Hi guys. Sasa after 30 minutes tunaangalia unga wetu. Mwono ulivokuwa sasa umefura, mashallah. Mwona hii ilikuwa inaletu pepo inaingia ndani. So nikakata ile dola. Unga dola uko na purposes nyingi sana. Nikakata, nikafunikia. Ndomana no air ikaingia. Ndomana tukakuwa na this reaction. Sasa bado kukaranga. Twa karanga kama mlivoona sirapi yetu hii hapa. Sasa twa karanga, alafu twafanya mazigizaga. Ona vile ulivokuwa, it's so bubbly, imefura vizuri. Yani hapa kaimati zako ziko fresh. Alafu ina harufu nzuri pia hiyo hamira. Mikono wapaka mafuta namna hiyo. Nangojea mafuta yashike moto.
na kuchanganya changanya tu na uchezea chezea, nasikia raha. Sasa kuzitengeneza round mimi shida kubwa bara, lakini tutajua tu vile itakavyokuwa. Mwona zangu hazitokei perfectly round, but it's funky shape, so hata ukikata kidogo kidogo bado zinafura. Nataka kujaribu kuzifanya kidogo ndogo ndogo, kwa zinafanya ndogo ndogo but bado zinafura, so sijui nipunguze kabisa. Sasa hii nimepunguza, mwona. Zungusha zungusha kaimati zako kama mnavyoona, ndo hizi hazikutokea round shape, but the means does not justify the end, so ndo hivi zimetokea. So wewe ukiweza kuzifanya zako round, well and good, ubarikiwe sana, but nisha kuonesha ingredient. Unakumbuka syrup yetu imekool? So syrup yetu imekool, vile kisufuria changu mkidogo na kaimati zangu ni kubwa kubwa, basi nitaweka kidogo kidogo. Sawa? Nitaweka tu kidogo kidogo mwenyewe. Sawa, unahakikisha tu zinaingia syrup yote. Sasa nitazitoa niweke kwenye kibakuli changu chi hapo. Guys, you don't have to be a chef, you don't have to be a sijui nani nani, hapana. Hizi vitu ni very easy, you just put your mind to it, alafu unasikia venye ni crunchy. It's very crunchy. So for now, I'm trying as much as possible nisichote syrup yangu nyingi, kwa sababu I still need the syrup. Bado niko na kaimati nyingi hapo. Make sure waziturn vizuri, zaingia sukari. Alafu nitawaonesha sukari kibakia extra vile tutakavyofanya. Nishazipaka zote, nishaziingiza kwenye syrup. Bado syrup yetu imbakia kidogo. Nitakachokifanya sasa ni hivi. Come closer. They have to see how tasty it is. So, syrup yetu ilobakia tofanya hivi sasa. Are you seeing it? Jamanini, hizi ni kaimati za shira. Kaimati za nini? Kaimati za shira. Usiache hata sukari kidogo. Yote hii itakuliwa, usijali. So guys, kaimati za shira, voila. Make yours, tell me how it will be. Thanks a lot for watching. I love you guys. Ramadan Kareem, Saum Makbul.